Sawa, asante. Asante sana. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Nasema hivi. Sawa. Nasema hivi mimi ni Songa Songa. Vile huyu jamaa ameongea. Ameongea tu poa. Na mimi nasema hivi. Hey, niko na points mingi. Nasema hivi. Nasema hivi. According to ati mambo ya Sakaja kufanya kazi. Mimi hakuna kitu naweza sema ati ni mbaya ama ni mzuri. Huyu jamaa anafanya kazi. Hata akimwagilia hizo mayai huko. Kwani kuna mayai ya mtu hapa ilimwagiliwa? Hakuna. Kama ulimwagiliwa mayai hapa, endo mstaki. Huyu jamaa mtu alimpigia kura ndiye alimwaga mayai zake. Na tena akamlipa. What a wonderful job. Sasa mimi naweza sema mimi sikupigia watu UDA. Mimi nilipigia mtu wa Azimio kura, Raila Muludinga. Na yeye pia kupigia Sakaja. Sakaja anataka kuprove, anataka kumwambia watu wa Mount Kenya, yeye ndiye governor. Na yeye ndiye kunyamba hapa Nairobi. Akisema kuna mayai Nairobi, hakuna. Akisema kuna matatu kuingia kwa town, hakuna. Akisema Nairobi town CBD kwa mchafu, itakuwa chafu vile anataka. Hiyo ni kazi ya Waluya. Waje Waluya pia wafanye kazi. Waje tu wafanye kazi. Hata kama Disa anakuja na longi moja, anapenda hiyo longi. Unajua aje hata kama hiyo longi ndiye inamletea pesa. Huwezi jua. Sisi kama wajaka tuna believe. Unaweza pata asubuhi ukiamuka, for example ukiona mwanamke ya kwanza, huwezi tengeneza pesa. Jua ni watu wa laana. Eh. Hey. Ni watu wala, sasa hiyo longi yake ndiye anajua akivaa atatengeneza pesa, wacha vae. Hata kama ni watu UDA tunajua wanateseka. Mimi naomba hivi. Kama Mungu ni kama Mungu pia hataki wa Kenya. Kusema tu kweli. Vile tuko wengi around 70 million. Mtu Mungu anapenda ni mtu mmoja, ni William Ruto peke yake. Hakuna mtu mwingine. Sababu gani kama mimi nalia? Wewe uko hapa tu vile tuko hivyo tunalia. Wengine pia wanalia huku nyumbani. Sababu gani Mungu afanye vile tunataka? Sababu gani? Na unaona hii sahii ameanza kunona. Anaanza kupata nguvu. Tena umejua masaa anaona ndiye masaa anafinyilia wa Kenya. Sasa mimi nataka kumwambia wa Kenya, tujipange, maisha bado yakuwa ngumu. Bado itakuwa. Na ukipata ni ngumu baba, rudi tu nyumbani. Rudi nyumbani. Eh, hey, huko at least wacha nyamaza tu, huko at least hakuna nyumba utalipa. Hapa ni ngumu. Kusema tu kule hapa ni ngumu, sababu gani ngumu? Mimi nafanya kwa muhindi. Na unasikia kama saa hii, kama section ulikuwa watu kama waine, anasema wawili waende, wawili wabaki. Unaona? Na kama ulikuwa nalipwa 30, anasema basi kama utaki wale waine waende. Sasa hiyo 30 wagawe katikati. Uende na 15, na kusaidia na nini? Hakuna. Sasa hiyo ni kwenda tu nyumbani. Alafu nikiongea mambo ya sujade. Mimi kinajua mtu akikufa ni uchungu. Go walikufa. Hawa nani ndio walikufa huko? Ruto ndiye anajua the reason why walikufa. Alisema mambo ni matatu na watu watatu walikufa. Eh. Hey, alisema mambo ni matatu. Na kaenda na watatu. Kwani kuna shida? Na India na uzuri alisema anajua hakuna connection ya Mungu. It means ukikufa kwa mkutano ya Mungu ya Ruto, kuona tu Mungu direct, hakuna kitu kingine tena. Wale wameenda kuona tu Mungu. Na wako na bahati sana. Wamekufa kama Ruto anafanya nini anaona. Sasa sababu gani? Hizo tuachie Ruto. Mungu ndiye anajua vile watafanya nini. Sometimes Mungu alikuwa anataka watatu. Vile alipromise Mungu ni watatu. Sasa watatu wameenda. Bado tunashukuru. Tunangoja watatu wengine watatoka pande gani? Niki summarize. Mimi nasema hivi. Wa Kenya. Ruto, mimi nakuomba kitu moja tena. Masaa imefika. Nikimaliza na mambo ya nani? Mkamba huyu anaitwa Kalonzo. Kalonzo, mimi tulikuwa najua tunaweza kupigia kura, lakini mimi bado nimekuweka question mark. Ni 50-50. Kama Wakamba siji wale walimaandamana nini? Huko Mlolongo walikuwa Kamba kweli? Wale walikuwa Wajaluo. Sababu gani? Kama mtu anaweka nyumba chini. Hadi wanaume wanaangalia tu na hivi. Wanaangalia wale wangekuwa Wajaluo saa hii. Saa hii, leo hii ingekuwa Kisumu. Ni kama wale wangekuwa Lake Victoria wote. Kama Wakamba wako na dawa.
Wanasema wako na dawa. Kweli wako na dawa ya mapenzi? Ama wako na dawa ya jaba? Nauliza Wakamba, wako na dawa ya jaba ama dawa ya mapenzi? Na kama wako na hakika, kama kuna moja niliona nyoka iliingia kwa gari mpaka ikauma mtu. Mtu alienda kutembelea mtu kwa osi, akakaa umbwa. Sasa sababu gani ule anaendesha tu? Ule anaendesha tu tingatinga ya kubomoa tu, aone tu nyoka kubwa na kesa wewe sirudi. Kwani Wakamba walisahau dawa? Na nasikia kama Wajaluo wanasemanga hadi nitakuendea Ukambani. Kwani Ukambani ni jina? Dawa ilienda wapi Wakamba? Waroge wale wanaboma nyumba huko. Eh, hey, mtu hata kwenyani.